درجات إيمان. نسأل الله العافية والسلامة. مسائل كما هاي يا watu kufanya maasi kama haya ambayo wamepewa mtihani nayo watu wengi katika umma, hasa katika wasaili, katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, kipindi cha al-aulama, utandawazi. Hiki ni kipindi kigumu sana kwa watu. Kipindi hiki ndiko Muislamu anakuwa ni mtu gharib, mtu mgeni, yule anashika dini yake sawa sawa. Kipindi hiki kina mabalaa mengi. Nasalullah al-afiyah wa salama. Na kila zama zinavyozidi kwenda ndio balaa inakuwa kubwa. Mitihani kama hii ya kuangalia picha chafu, mitihani ya kusikiliza miziki, mitihani ya kufanya mambo mbalimbali katika maasi ambayo watu wanayaona kuwa ni madogo. Haya mambo haya, mitihani hii imekithiri sana. Lakini miongoni mwa dawa zake, miongoni mwa dawa zake, kwanza mtu ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbuka mauti. Akumbuki mauti, kwamba mauti kiyama tutasema baadaye, kiyama mpaka tufe alafu baadaye tutakufufuliwa alafu kiyama. Mauti wakati wote inaweza kukufikia wewe popote pale ulipo, umekaa peke yako au umekaa na watu, uko barabarani au uko nyumbani, uko msikitini au uko klabu, popote pale ulipo. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah anasema popote pale mlipo yatawadirikini nyinyi mauti, hata kama mkiwa mko kwenye ngome zilizoimarishwa, una ulinzi wa hali ya juu, mauti inaweza kukufikia hapo hapo. Kwa wewe kumbuka kwamba mimi wakati wote mauti inaweza yakaja. Ukilikumbuka hilo, basi angalia hali ulionayo. Je, waridhika ile mwisho wako wewe uko katika hali hiyo? Kwamba sasa roho yatoka uko katika hali hiyo, na kuna watu wamekufa katika hali kama hizo na mbaya zaidi kuliko hizo. Watu wamekufa katika hali hizo ikawa hatima yao ni hiyo. Wanasu yubathuna ala ma matu alayhi, na watu watafufuliwa kwa yale waliofia nayo. Maadamu mtu hajatubia, basi atafufuliwa kwenye lile lile lilikuwa nalo. Sasa wewe unaonaje jambo hilo? Ni jambo dogo. Kwa hiyo utakiwa ulifikirie ili kwamba mauti inaweza kuja na ukamwogopa Mola wako. Na jambo jingine kubwa zaidi, usipende kukaa faragha peke yako. Wanasema mmoja katika mshairi anasema katika shuara anasema inna shabab inna alfaragha inna shababa walfaragha waljida مفسدة للمرء أي مفسدة. إن الشباب والفراغ والجدة حقيقة وجانا نفراغ نوتجيري هي في فيتو نفنيكم واريبو من آدام واريبيف مبايا كبيسا وجانا تياري متو ننقبو زاكي أفياكي كو سواساورا نكيجانا دامو ينتمك نكيبيني كيقومو سانا كو متو kupata na inhirafu ni rahisi kwa sababu ajiona kwamba yuko na nashati na aweza kufanya atakalo. Lakini kipindi kidogo sana cha ujana. Wal faragha na faragha. Mtu hana shughuli, yuko mara nyingi kwa faragha, yuko kitandani, yuko peke yake chumbani, yuko peke yake sitting room, yuko peke yake mahali fulani, faragha ile. Kuna watu hawaitumii faragha yao vizuri. Badala ya kuitumia faragha yake katika taa, akamdhukuru Allah, akasoma kitabu chake, akasimama akasali, akakithirisha istighfari, akalia, akamwogopa Allah tabaraka wa taala, dhakara Allah khalian fafadhat aynahu, amemkumbuka Allah akihalia kwa iko faragha, machozi yakachirizika machozi macho yake. Kuna watu hawako hivyo, ataonyesha takwa mbele za watu. Akikaa faragha ana adhaim na balaya anaozifanya. Sasa wewe ukishajiona ni dhaifu katika hilo, usikae faragha. Usikae peke yako. Kwa sababu mara nyingi mambo hayo mtu hupenda kuyatazama akiwa faragha. Au akae na mtu mfano wake. Na hili ni jambo jingine nao. Pia vile vile watakiwa ujiepushe na marafiki waovu. Kuna watu ndio kazi zao hizo. Ukishafika vipi bwana? Yaani mambo yetu vipi bwana? Basi mambo yao ndio hayo. Hawana haya.
Kuna watu hawana haya kabisa, wamechunwa nyuso zao hazina haya. Hawaoni vibaya kufanya mambo kama haya. Na hali hii ya kuona watu kufanya maasi ya hayo ni ashaddu kuliko ile ya faragha ulikuwa peke yako. Sasa hii ni mujahara. Naudhu billahi min dhalik. Lakini yote ni madhambi. Kwa hiyo katika kitu kingine cha kuangalia, hakikisha faragha yako unaitumie vizuri. Kitu kingine aljida ni utajiri. Utajiri sio lazima uwe bilionea bwana. Kama ni simu yako au kama ni laptop yako au kama ni TV yako, kilichokufanya wewe ufikie kuyatazama hayo ni kwa sababu una uwezo wa kununua bando, ukaweka pale una GB ngapi, ukaangalia mambo hayo. Una uwezo wa kununua CD chafu chafu ukaziweka pale. Una uwezo wewe wa kununua screen ile ukaiweka. Ni ile mali uliopewa ile ndiyo kutia kiburi. Lau ungekuwa huna kitu wewe, usingefanya hivyo. Kuna watu wanajiepusha na baadhi ya madhambi kwa sababu hawana kitu. Atamani laitani li mali, natamani ningekuwa na mali nikafanya alivyofanya fulani. Atamani maasi. Ningekuwa atamani khair, ningekuwa atamani maasi. Sasa ile uwezo uliopewa ni neema Allah amekupa. Kuna watu wengine hawana. Umechukua 2000 umenunua kama ni bando CGB ngapi, CMB ngapi, ukaweka ukaanza kutazama uchafu huo. Fahamu kwamba kuna mafakiri hawana kitu. Hiyo 2000 hawana. Sasa ina shababa wal faragha wal jida mafsadatu lil mar'i ayya mafsada. Faragha ujana na faragha na utajiri, vitu hivi ni vyenye kumharibu mtu sana. Na hizi ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wengine wamenyimwa faragha, wamefungwa kwa majela huko. Faragha hiyo hawana. Watu wengine wameshughulishwa, wengine wana maradhi yanawashughulisha. Wewe umepewa afya, uko salama, uko kila kitu, unachezea neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuyafikiria. Ukiyafikiria kwa makini kabisa, Allah aweza kukuondolea mtihani huo. Unatakiwa ukithirishe kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaafu an kathir.